Rais William Ruto amewataka maafisa wa usalama kukabiliana na wanaopanga na kufadhili visa vya uhuni nchini badala ya kuwakamata tu vijana wanaotekeleza uhuni, kwani wahusika wakuu wa uhuni ni wanaopanga na kufadhili visa hivyo. Rais Ruto amebaini kuwa ingawa katiba imetoa demokrasia uhuru wa kisiasa, Wakenya na wanasiasa hawafai kuitumia visivyo kuendeleza uhuni, uporaji na ujangili. Amezungumza haya alipoongoza gwaride la kuhitimu kwa zaidi ya maafisa 6,000 wa polisi na kuzindua sare mpya za maafisa wa polisi katika kambi ya polisi ya Kiganjo, kaunti ya Nyeri. Visa vya uhuni vinapoonekana kuongezeka nchini hata baada ya viongozi serikalini kusema watakabiliana navyo. In the Kenya Police Service. Rais William Ruto amewataka maafisa usalama kukabiliana na wanaopanga na kufadhili visa vya uhuni nchini badala ya kuwakamata tu vijana wanaotekeleza uhuni, kwani wahusika wakuu ni wanaopanga na kufadhili. Politically sponsored violence has no place in our democracy. The National Police Service and all our security agencies should therefore take firm, lawful and impartial action against anyone who finances, organizes, incites or perpetrates political violence. Do not arrest only the young people holding a weapon while allowing the person who recruited, transported and paid them to escape responsibility. Akizungumza alipoongoza gwaride la 149 la kuhitimu kwa maafisa wa polisi katika kambi kuu ya polisi wa Kenya Kiganjo, kaunti ya Nyeri, Rais Ruto amebaini kuwa ingawa katiba ya Kenya imetoa demokrasia ya uhuru wa kisiasa, Wakenya na wanasiasa hawafai kuitumia visivyo kuendeleza uhuni, uporaji na ujangili. The responsibility of the police is to distinguish between peaceful democratic participation and criminal conduct. You must neither criminalize legitimate dissent nor excuse violence committed under the cover of politics. The police must protect citizens from crime, violence, lawlessness, intimidation, and disorder. At the same time, the authority of the police must be exercised lawfully, professionally, and with respect to the life and dignity of every citizen. Rais Ruto akizindua sare mpya za maafisa wa polisi waliohitimu siku ya leo wakiwa kikosi cha kwanza kuvalia sare zile na kuongeza mishahara ya maafisa wapya wa polisi kutoka shilingi 1,600 hadi shilingi 29,300, wakisema hii ni njia mojawapo ya kuwatia moyo polisi wanapowatumikia Wakenya. The graduating officers will be the first to wear the new uniform. It will then be progressively rolled out to general duty officers throughout the country effective next week. Entry-level basic pay for police constables has risen from 21,000 at the beginning of the review to 29,000, an increase of 36%. Salaries across other ranks have also been adjusted upwards. Ni hafla ilihudhuriwa pia na waziri wa usalama wa ndani Onesmus Kipchumba Murkomen, Inspector Generali wa polisi Douglas Kanja, miongoni mwa maafisa wengine serikalini, wakisema idara ya polisi inatoa masomo maalum ya kisasa kwa maafisa wake na kuweka huduma zake katika mifumo ya kidijitali ili kurahisisha utoaji huduma wa polisi. Your Excellency, now implementing the integrated command and control center and communication center, a program that we are going to be able to roll out by end of this year, and that program will have digital OB, it will have presence of CCTV cameras in all the police stations across the country. Isaac Musyoka, Undugu TV.